kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria. Na kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi kutoka nchini humo kumekuja kama mshtuko na fedheha kwa dikteta wa Urusi Vladimir Putin na kunaweza kuathiri nafasi yake katika vita nchini Ukraine, gazeti la Telegraph linaandika. Hannah Knott, mtafiti mwandamizi katika kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa, aliita kurudi nyuma kwa Urusi kuwa ni kushindwa kwa aibu. Katika miaka ya hivi karibuni, Urusi imekuwa ikiilaumu Ukraine na waungaji mkono wake wa magharibi kwa makosa yake na aibu, alisema. Inaweza kujaribu kufanya vivyo hivyo na kuanguka kwa Assad, lakini mazoezi ya maneno hayatakuwa. Haiwezi kutatiza ukweli kwamba hii ni kushindwa. Matanki kadhaa ya kufikiria yamehesabu kwamba Putin hutumia pauni milioni 2 kwa siku kudumisha vikosi vyake nchini Syria. Hata hivyo, gazeti la Telegraph linaripoti kuwa vita nchini Ukraine ni kipaumbele chake, hivyo huenda aliagiza kwamba hakuna makombora au ndege za kivita zitakazotengwa kumtetea Assad. Wakati huo huo, waenezaji wa Kremlin tayari wanaandaa haki ya kurudi nyuma kama chapisho linaandika. Kwa mfano, walilaumu kuanguka kwa njama pana ya magharibi ya kudhoofisha Urusi. Pia waliacha kuwaita waasi wa Syria, wakiwaita wanamgambo badala yake, ishara kwamba Kremlin ilikubali ushindi wao na ilikuwa inajiandaa kujadili. Wakati huo huo, kama Telegraph inavyoandika, kuanguka kwa utawala wa Assad kutakuwa na athari kubwa kwa mkakati wa Kremlin katika Mashariki ya Kati na pia Afrika, na inaweza pia kuathiri utawala wa ndani wa Urusi, alisema mchambuzi Mark Gagliotti. Wakati huo huo, wachambuzi wameonya kwamba mshtuko wa kuanguka kwa haraka kwa utawala wa Assad pia unaweza kuathiri matarajio ya amani nchini Ukraine, zaidi ya kuimarisha msimamo wa Putin usio na msimamo. Kama mchambuzi wa Urusi Tatiana Stanivaya alivyobainisha, vita nchini Ukraine vimemgharimu Putin baadhi ya Syria na sasa atakuwa na mwelekeo mdogo wa kuonyesha kubadilika. Itakumbukwa tarehe 8 Desemba, jeshi la Syria liliwaarifu maafisa kuhusu kuanguka kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad. Urusi baadaye ilisema Assad aliondoka kwa amani na kuondoka Syria. Kama wachambuzi wa ISU wanavyosema, baada ya kuanguka kwa utawala wa Assad, Putin anaweza kupoteza kambi zake za kijeshi nchini Syria, na hii inatishia Kremlin na matokeo mabaya. Kambi za Urusi nchini Syria huenda zikavuruga vifaa vya Urusi pamoja na juhudi zake za kujaza vifaa na kuzungusha msingi wa Afrika. Operesheni za Urusi na makadirio ya nguvu nchini Libya na Afrika kusini mwa jangwa la Sahara yataathirika zaidi. Mwandishi wa habari wa shirika la habari la Associated Press mjini Damascus ameripoti mashambulizi ya anga katika eneo la uwanja wa ndege wa kijeshi wa Meza, kusini magharibi mwa mji mkuu siku ya Jumapili. Uwanja huo wa ndege hapo awali ulilengwa katika mashambulizi ya anga ya Israel, lakini haikufahamika mara moja ni nani alianzisha mashambulizi hayo ya Jumapili. Jeshi la Israel limekataa kutoa tamko lolote kuhusu shambulizi hilo la uwanja wa ndege. Israel mara nyingi haidai hadharani kuhusika na mashambulizi nchini Syria. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema vikosi vya Israel vimechukua eneo la milima ya Golan lililoanzishwa na makubaliano ya kusitisha mapigano ya mwaka 1974 na Syria. Alizungumza siku ya Jumapili baada ya mashambulizi ya waasi kumaliza utawala wa Rais Bashar al-Assad. Netanyahu amesema makubaliano hayo ya miongo kadhaa yamevunjika na kwamba vikosi vya Syria vimeacha maeneo yao na hivyo kuilazimu Israel kuchukua madaraka. Israel iliiteka milima ya Golan katika vita vya Mashariki ya Kati mwaka 1967 na kuinyakua. Jumuiya ya kimataifa isipokuwa Marekani inaiona kama eneo la Syria linalokaliwa na watu.